bismillahi rahmani alaykum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mpenzi mfuatiliaji wa online tv kukaribisha katika sehemu ya tisa ya mada hii ambayo inajulikana kwa jina la mjue jini wako yani qarin na hii ni sehemu ya tisa na katika sehemu hii ya tisa tazungumzia namna ambavyo jini huyu anavyokukatisha tamaa yani namna anavyo ambavyo anavyotengeneza moyo wako kuweza kukata tamaa kama tulivyotangulia kuzungumza katika zilizotangulia kwamba malengo makubwa kabisa ya uwepo wa jini huyu katika maisha yako ni kukuharibia maisha yako kabisa jini huyu mambo yako yote yataharibika mpaka pale ambapo utakapoamua sasa ufanye ufanye vitu ufanye dua na visomo maalum ajili ya kutengeneza suluhu baina yako na jini huyu, huyu zipo visomo vya kafara ya kisheria kwa ajili ya ya kuweza kuweza kufanya hivi kujikinga naye. Sasa kama hukupata bahati kuezakufana bahatiya kueza kujikinanana kusafisha na hasa nyota yako basi fahamu jini huyu anaweza kusababisha athari nyingi sana katika maisha maishayako moja katika matatizo ambayo yanaweza jini huyu kwa namna ya ya kutumwa kwa namna ya ku ya kuwekewa mkataba na uchawi au kwa yeye mwenyewe tu kwa sababu hiyo ni malengo yake mabaya ni tamaasa tamaa Kukatisha tamaa hii ni kwamba anakujengea mazingira ya kukata tamaa hasa katika upande wa matibabu kwa mfano unaumwa unahangaika na uponi yeye anaweza kuwa ni sababu inayechangia wewe usipone na akaangaika na ukaangaika katika matibabu lakini mwisho anakujengia moyo kukata tamaa kwa watu ukisikia tena matibabu sehemu huangaiki tena kwa sababu ah, unajiona kama vile utoweza kufanikiwa lakini pia anaweza kutengenezea moyo wa tamaa katika shughuli zako za utafutaji ukatafuta wewe ukajitahidi kutafuta ukatafutawwe kajitaidikutafutaufanikishe malengo fulani katika maisha yako lakini unafika muda sasa unakata tamaa kwamba mimi sito mimi sitofanikiwa tena naridhika tuna kiwango changu hichi kidogo mimi hata kama mtu anaweza kupambana ana juhudi za kupambana kwa ajili ya kutafuta juhudi zake zinaanza kurudi nyuma kwa sababu tayari ana ile nafsi ya kukata tamaa ndio maana mwenyezi mungu anasema wala taknatu minrahmatillah uskati tamaa katika rehma za mwenyezi Mungu hii ni kwa sababu mwenyezi mwenyezimgu yerzuku bi khair hisab umruzuku amtakae pasina hisabu wakati wote mwenyezi Mungu mtukufu inaweza kujia kutokana na juhudi Anasema manijitahada wajada mwenye kujipinda katika jambo ufanikisha lile ambalo analitafuta. Sasa bahati mbaya malasafi shadid ni kwamba wewe unajitahidi kupambana kutafuta riziki umehangaika huko nchi za watu au huko nyumbani kwenu au unaangaika dukani unaangaika kwenye biashara unaangaika kwenye kilimo lakini imefika wakati sasa haufanikiwi sasa yule anachukujengia ili kukurudisha nyuma usiendelee kuwa na power na, na, na morali zaidi wa kupambana anakukatisha tamaa una jukuta umeridhika tuna mazingira uliokuwa nayo huna huwazi tena haukai tena kwa ajili ya kut eh, vipi mimi nipate kuendelea kwa sababu najua mpenzi msikilizaji Uh, mafanikio huja kwa mambo mawili huja kwa jitihada na ubunifu yani uh, kile unachokifanya basi unapona una dalili una, una za kufanikiwa na unaweza kufanikiwa kupitia hicho huwa mtu anaongeza juhudi ili afanikiwe zaidi lakini kadhalika kwenye kile ambacho unachokifanya kuna tatizo kuongeza creativity yani uh, creativity namna ambavyo una create kitu namna unaunda vitu kwa maana ya ubunifu unabuni jambo au unabuni namna ya biashara kuongeza mtaji faida na vitu vingine lakini sasa huyu jini anapokukatisha tamaa maana yake anaua ile mora, e, morality yako ya ufanyaji wa kazi unakuwa juhudi unapunguza kazini lakini kadhalika anaua e, aul uwezowako wakubun e, ule kuunda vitu vipya vitakavyokusaidia katika upatikanaji wa rizki, anaua kabisa. Kuna jikuta, unakata tama, unapata pesa lakini pesa yako haikamilishi yale malengo yako lakini unakuta nafsi yako tu inaridhika wala haina ubunifu mwingine tena wakkisha unapata kile kiasi kikubwa zaidi na hata ukijaribu kubuni ni kwamba unaharibikiwa ili mradi afanikishe katika kukatisha tamaa huu ni mwendelezo wa visa vinavyomhusu jini Karin, insha allah kama unataka kujua zaidi e, basi hakikisha unatuwasiliana nasi kupitia tano saba mat9 lakini kadhalika tunakuomba bonyeza alama nyeusi ya kengele ili upate e, mengi zaidi unataka tuzungumzie nini kuhusiana na karini huyu ijayo tutazungumzia nyota ni kitu gani na karini anahusiana vipi na nyota yako dondosha komenti yako hapo insha allah